anisomee. Na kama hajapata nasoma. Ndio hii nasoma. Kuhusu mkate kutoka mbinguni. Juu yake inasema mkate kutoka mbinguni. Inasema hivi, kisha wana wa Israeli wakasafiri kutoka Elimu. Na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikiria bara ya Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai. Siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Aaron huko baharini. 3, wana wa Israeli wakaambiana, laiti tungalikufa kwa mikono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata tulikuwa tunashiba. Kwani mmetutoa huko na kutuitia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote? Ine inasema, ndipo Bwana akaambia Musa, tazama nitawaonyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kukota kila siku sehemu kwa siku, ili nipate kuwajibu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama si hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ninene kuhusu njia ya wana wa Israeli. Ninapotazama hiyo njia, Mungu alituma Musa aende katika nchi ya Misri, akaondoe wale wana wa Misri katika nchi ya Misri. Elewa, ile nchi walikuwa wanateswa sana. Walikuwa wanabeba mabitu mazito, walikuwa wanabeba magunia, walikuwa wanabeba mizito, walikuwa wanabeba simiti, walikuwa wanafanya kazi ya kuchokeza na haikuwa na malipo. Kwa hivyo ilikuwa ni kazi ili wakapate kukula. Neno la Mungu linaniambia ya kwamba ile kitu nchi ya Farao walikuwa wamewekea wana wa Israeli ilikuwa ni chakula tu ya kukula kwa tumbo, na unashiba na unaendelea kufanya kazi ngumu. Lakini kumbe walikuwa wanateseka, maana kuna pesa wangeweka kwa mfuko zao. Lakini neno la Mungu linaniambia ya kwamba Mungu akiwa juu alitazama ya kwamba kuna wana wa Israeli wako katika nchi ya Misri, na hao wana wa Israeli ambao wameketi katika nchi ya Misri wanateseka, wanahangaika na hakuna mtu wa kuwasaidia. Licha walipokuwa pale wanapewa chakula, walikuwa wanaona chakula na nyama na mboga kwa sufuria, wanaiona kwa macho yao. Lakini Mungu akatuma Musa aende katika nchi ya Misri ili aende akaambie Farao, kama utaweza kupea watu wangu ruhusa ili wakuje wakaweze kunitumikia. Neno la Mungu linaniambia Mungu akatuma Musa. Alipotuma Musa aende, Musa alikuwa ameogopa, maana Farao alikuwa mtu ambaye huwezi ukaenda mbele zake ukiwa wewe tu, mpaka uende ukiwa kama umejipanga. Lakini Mungu alipomwambia Musa, enda tu, usiogope, maana mimi ndio ninakutuma. Neno la Mungu linaniambia Musa alienda kwa sababu Bwana alimlazimisha aende tu, na Musa alisikia. Na Musa alipoenda kwa Farao, akaambia Farao vile Bwana akamtuma. Akapata Farao akamwambia, Bwana Mungu amenituma, wapa watu wake ruhusa waende wakamtumikie. Lakini alipomwambia Farao akasema, siwezi kuwapea ruhusa kwa sababu wananifanyia kazi katika nchi hii. Musa akaondoka, akarudi, akapiga magoti, akanena na Bwana akamwambia, Jehova, nimeenda huko nikamwambia Musa apee watu wangu ruhusa ili wakuje wakakutumikie, lakini amekataa. Mungu akamwambia, wewe rudi tu, bado nenda na Musa, maana mimi ndio nimekutuma. Maana Jehova tayari ameshajua kuna roho iko ndani ya yule Farao. Lakini Mungu anaambia Musa, wewe enda tu. Kama roho ya Musa inakuwa mzito, maana ameshaenda mara moja akupata vile alikuwa anataka. Akaenda tena mara nyingine, alipoenda kwa Farao akaambia Farao ya kwamba Bwana Mungu amenituma, wapa watu ruhusa waondoke waende wakanitumikie. Musa alikataa, akasema siwezi kuwapa
wamtumikie. Akakataa ya kwamba hawezi akapeana ruhusa ili watu hawa waende wakamtumikie. Musa akarudi akapiga magoti, Musa akaomba, akaambia tena, Bwana, nimeongea na Farao lakini Bwana amekataa. Bwana amekataa, mimi siwezi nikarudi tena. Lakini Bwana akaambia Musa, usichoke wala usifadhaike. Ni mimi ndio ninakutuma. Enda kwa Farao mara nyingine ukanene na Farao. Kama atakupea ruhusa ni sawa, kama hatakupea watajua kuna Mungu wa Israeli. Watajua kuna Mungu wa Israeli hapo anaishi, aliumba mbingu na nchi. Tazama Musa alipoenda mara nyingine, neno la Bwana linasema Farao alikubali kupeana ruhusa, na alikubali kwa shingo upande. Hakukubali tu sawa sawa, lakini alipokubali watoke, wana wa Israeli walianza kutoka, na Farao hakuwa amejua kama wanatoka ya kweli, na alipojua ya kwamba nchi inabaki peke yake, wafanyakazi wanaenda. Neno la Mungu linaniambia walianza kutoka polepole wakienda, na walipoenda wakasikia ngurumo ya farasi na vitu za vita inafuata akina Musa. Na Musa akamwambia Mungu, wanatufuata, wanataka kutuangamiza. Neno la Mungu linaniambia Mungu akauliza Musa, ni nini umebeba kwa mikono wako? Neno la Mungu linaniambia Musa akasema ni fimbo. Akasema chukua hiyo fimbo uchape maji, maana wamekimbia na wakafika kwa maji. Maji wamefika ni sasa ni maji tupu, maana ukiingia pale ni kukufa, unakufa na unakufa kwa maji. Neno la Mungu linaniambia walipofika kwa hiyo maji, Mungu akamwambia Musa, ni nini umebeba kwa mikono? Musa akasema ni fimbo. Na alipochukua ile fimbo akachapa maji. Alipochapa maji, njia ikawa katikati ya maji, wana wa Israeli wakaenda. Neno la Mungu linaniambia farasi zilipokuwa zinakuja na ngurumo za vita ili wapate wana wa Israeli wale wametoka katika nchi ya Misri, walifuatwa mbio ili wakapata Musa. Lakini neno la Mungu linaniambia walipofika kwa ile maji hawakumpata Musa, maana Musa alisamehewa uwezo na fimbo. Hiyo fimbo ilikuwa ni Yesu Kristo ambaye alikuwa naye kwa mikono wake. Musa akachapa maji, wana wa Israeli wakaondoka, wakapita ndani ya maji, wakashangaa Bwana wameenda na wamepita wapi mahali hapa? Maana walipofika mahali pale wakakuta kama maji tu ndio iko, na neno inaniambia watu wa Farao wakaingia kwa maji, na farasi ziliingia kwa maji, vitu za Farao ziliingia yote kwa maji. Neno la Mungu linaniambia siku ya leo kuna mambo ambayo ilifanyika pale kwa Farao. Sasa tunaporudi katika hali ya kutoka huko walipokuwa wanatembea baada ya siku 15. Baada ya siku 15 wana wa Israeli wakaondoka katikati ya Elim, wakatoka Elim wakaingia katikati ya Elim na Sinai. Wakafika pale, njaa ikaanza kwa kula. Walikuwa wametembea siku 15. Siku 15 wanatembea miguu kwa miguu. Baada ya siku 15 njaa ikakuja. Sasa wakaanza kumnung'unikia Musa kwa njia. Wanaambia Musa, mbona umetutoa katika ile nchi? Licha wameondoka kwa shida lakini hawakuona. Lakini sasa wanaambia Musa, mbona umetutoa katika ile nchi sasa? Maana hapa ni njaa imetukula siku 15, hatuoni chochote. Hatuoni maji, hatuoni mkate, hatuoni chochote. Njaa ndio inatuua. Kwa nini umetutoa kwa Farao wewe? Wakataka kupiga Musa. Musa ndio huyo anaenda kupiga magoti, anaambia Bwana, mbona imefanyika hivi? Nimetoa watu huko Bwana, na sasa njaa inawaua. Siku 15 wana chakula cha kukula. Mungu akamwambia Musa, wacha kunung'unika, maana mimi ndio nimewatoa. Kuanzia jioni chakula itashuka. Ilikuwa ni majaribu ya kana kwamba ni wajaribu tu, nione kama watanisikia, nione kama watavumilia katika hali ya shida. Karibu jioni chakula litawashukia kutoka juu mbinguni, na itaitwa maana. Hiyo ndio itakuwa ni mkate wa kukula, na kila mtu atakuwa anarobota kidogo kidogo. Usichukue mingi, anachukua kidogo kidogo, na ukibeba mingi inaosa, inaharibika, unatupa. Sasa walisema kwamba chakula hiyo unarobota kidogo kidogo wakikula. Hii inatufundisha nini leo? Wakafika mahali wakachukua mawe, wanataka kupiga Musa. Nataka niongee kuhusu maisha yetu leo. Tazama Musa ametumwa na Mungu
Tazama, anapigwa na watu wake kwa sababu Mungu ndiye alimtuma. Ni kama siku ya leo Mungu ndiye anachagua mtu kwa kiongozi yoyote. Mungu ndiye anachagua. Na wakati Mungu amechagua, na unaanza kurusa mawe mapema. Wakati unarusa mawe mapema, kuna uwezekano ni dhambi tunafanya. Mtu ameingia kwa kazi, amefanya miezi kama 3, miezi kama 4, na tunaanza kufurutana. Tunaanza kusema huyu hafanyi kazi vizuri, huyu hafanyi hii vizuri, huyu haendi vile inatakikana. Lakini neno la Mungu linaniambia Musa alikuwa anapigwa na mawe, na ni hali Musa ametumwa na Mungu. Hata hizi viongozi zote ambazo tunafanya Kenya, ukiwekwa mahali popote uende ukafanya kazi na ukaanza kupigwa na siku 2, siku 3, hauwezi ukafanya kazi. Hata iwe ni president, umechaguliwa mahali ufanye kazi, na unaanza kupigwa na watu kwa huyu kona, uwezi ukapigwa na watu kwa hii kona, ndio itashuka katika nchi. Shida itakuwa katika hiyo nchi. Ni kwa sababu tunapigana vita. Huyu anataka afanya hivi na huyu anataka afanya hivi. Tunakosa chakula katika nchi, tunakosa baraka katika nchi. Ni shida inakuweko hata katika nchi ya Kenya, ni shida ndio inakuweko. Na hiyo ndio mambo ambayo iko Kenya siku ya leo. Maana viongozi ambao wamechagua, tukapiga kura mkasema tufanye nini? Sasa mambo imetokea pabaya. Maana kila mtu anafuruta pande yake. Akikuta kama wewe ni mjinga, atakwambia mimi ndio nimetosa kwa president ya Kenya, mimi ndio nimetosa kwa mbunge, na yule pia alizaliwa na mwanamke ule. Sasa hakuna amani Kenya. Ikafika mahali ya Mungu wana ya kwamba watu wameenda kinyume. Watu wamekuwa wenye dhambi wakiona. Hata makanisa wamekuwa wenye dhambi wakiona. Maana wameingia katika vitu ambavyo haifai. Na Musa akasema Mungu ndiye amemtuma, na kasema walipokosa chakula, sasa wanataka kupiga Musa na mawe. Asibiwe leo nataka ninene na wewe. Wewe pale ni mtu wa Mungu, unaabudu katika roho na kweli. Jambo anasema na tuangalie maisha yetu. Tuangalie tunapokaa kwa manyumba zetu. Tuangalie kama kuna mtu tunafuata. Kama kuna mtu wa siasa anaweza kunitenga na neno la Mungu. Kuna mtu wa siasa anaweza kuniharibia. Ni hali anataka hiyo kitu kwa sababu ya tumbo yake, kwa sababu ya nyumba yake, kwa sababu ya mawazo yake, kwa sababu ya njia zake. Sasa unakuwa ni tunasikia Ruto. Hawezi akafanya kazi sasa. Maana anapinga. Na wakati anapinga hawezi akafanya chochote. Sasa inakuwa ni nchi ya Kenya ni dhambi tu. Iwe na watumishi wa Mungu ni dhambi tu. Maana wengine hata wanapiga siasa, wengine hata wanafanya mambo ambayo haifai. Lakini Bwana anasema kwamba tuangalie njia zetu, tuangalie maisha yetu. Sisi kama tumezako bali ya kwamba tunafuata neno la Mungu, tuangalie njia zetu. Tunapotembea kama watumishi wa Mungu, tujue ya kwamba Mungu ako nasi, Bwana anatembea nasi, na utajua anatembea nasi ukiwa katika Roho Mtakatifu. Hiyo ndio Bwana anasema siku leo. Na kama tujitenge na mambo mengine kama siasa, tukatae mambo mengine katika maisha yetu. Maana tunapoangalia watu wa siasa wamejitokea, kila mtu anataka kwa tumbo yake, kila mtu anataka barikiwe kwa njia yake ambaye yeye mwenyewe ndio anajua. Lakini kifika hapo, sisi tukane mbali na watu kama hawa, tubaki na Mungu peke yake. Maana tumeangalia huyu anasema yeye ndio mzuri, ndio ataharibu kuliko wale hata wako ndani. Huyu anasema ndio atakuwa mzuri, ndio ataharibu. Wako tayari kuweka wewe kwa mtandao. Watu wanauana, tunauana. Maana kama anakuta kuua, kama anakuweka kwa mtandao, anakuweka kwa sanduku, anaweka kwa mtandao. Anasema Kenya watu wamegeuka.
Angalia kwa nyuma, kila mtu anafuruta pale yake. Pale yake tu, angalia wengine. Angalia maisha imepanda. Lakini wewe pale umetoka Misri. Wacha Bwana akupiganie leo. Wacha Mungu akutetee. Wacha Mungu tu akupiganie. Kuna kupigana ndani ya Mungu. Kasema Mungu amondoa wana wa Israeli. Licha wananung'unika. Walipokuwa wananung'unika, wanataka kumpiga Musa. Wanapiga Musa bure. Hata Musa ndio sasa amekosa kwa sababu alikuwa anaona sufuria ya nyama pale. Hiyo ndiyo mambo inafanyika kwa watu wetu ambao tumewachagua katika nchi ya Kenya. Kanisa la Mungu, tuondoke kwa mambo kama haya. Tuwe mbali katika maisha yetu. Tukae mbali na watu wa siasa. Kama wanafanya vitu mbaya, uwe mbali. Kama anaenda sawa sawa, tukue na tuwe watu pia ya kusema kama ni mbaya ni mbaya, kama ni mzuri ni mzuri, kama watu wa Mungu. Wacha Mungu watetee siku ya leo. Tuondoke katika dhambi, tuondoke katika kunung'unika. Tazama wana wa Israeli wananung'unika. Leo ninataka nikukataze kunung'unika. Maana alipokuwa ananung'unika, Mungu akasema kwa nyumba zetu manung'uniko iondoke. Tunapokaa kwa kanisa manung'uniko iondoke. Unapotembea kwa bara manung'uniko iondoke. Unapokaa katika mahali, ambia manung'uniko iondoke kwako. Hata kwa nyumba yako manung'uniko iondoke. Shida zako ziondoke. Kunung'unika kila mara iondoke. Mungu aachilie njia katika maisha yako. Atengeneze njia zako siku ya leo. Achilia uwepo wake siku ya leo katika maisha yako. Wacha Mungu akupigania siku ya leo. Wacha Bwana akutetee. Wacha Mungu akuondoe katika nchi ya Misri na uondoke kabisa. Wacha Bwana akupigania katika maisha yako. Maana Bwana ametuonyesha nchi ya asali. Na nchi ya asali ni kuenda Kanaani. Kanaani tunapofika, tumeondoka katika dhambi, tunaenda kukula asali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna asali ambayo umewekewa na Yesu. Yesu anasema ameketi pande ya kiume cha Mungu. Na mahali pale Yesu alienda kututengenezea njia. Na ile njia aliyeenda kutengeneza ni njia ya baraka. Kwa wale walifanya kazi nzuri, kwa wale wako na hao watu wengine, kwa wale ambao wako na chuki, kwa wale ambao wako na fitina, kwa wale ambao wako wanauaji. Tazama wanaweka watu kwa mtandao, atakuweka kwa sanduku, atakuweka kwa mtandao. Hiyo mtu ni kuua na kuua. Hiyo mtu ni kumaliza na kumaliza. Lakini neno la Bwana linasema wanaua watu bila kusudia. Neno la Bwana linasema kwamba hawa watu hawataona ufalme wa mbinguni. Hawa watu hawataona huko juu. Wacha Bwana akupiganie. Kuna watu wauaji wamejaa Kenya. Watu wauaji wamejaa. Anakuua bila kusudia. Atakuweka kwa sanduku. Utatembea kama umemkosea. Na ukimpa hiyo kiongozi hatafanya kazi. Ataharibu kuliko mwenye haki. Ataharibu. Wacha Mungu awapiganie. Wacha Mungu awatetee siku ya leo. Tuamini kanisa yetu ambaye tuko. Tuamini kanisa yetu ambaye tumekaa. Tuamini kanisa hili ya kinabii. Hebu tunanena juu yako. Mungu anakueleza mambo itakayokuja. Baba anakuonyesha ile mambo kabla haijakuja. Bwana atakuonyesha. Hii ni kanisa ya kinabii. Bwana atakupigania. Bwana huyo watetee. Mungu yeye watakaze. Mahali popote Bwana wapiganie. Tazama hii ni kanisa ya kinabii. Hii ni kanisa ya Yehova. Kanisa ambaye Mungu anatetea. Kanisa ya maombi tu peke yake katika maisha yako. Kama kuna kitu inakusumbua katika maisha yako, hii ni kanisa ya kinabii. Hii ni kanisa ya kukuja tu na kupiga magoti na kuambia Bwana tu, Bwana unitetee, Baba unisaidie, Baba uniinue. Maana hata nikikufa nikufe kwa Bwana, nikifanya chochote nifanye kwa Bwana, nikisimama kila mahali nifanye kwa Bwana. Lakini Bwana anasema ya kwamba tuondoke katika dhambi. Maana ukiondoka katika dhambi, Jehova atasimama katika maisha yako. Wacha tusimame kwa neema. Hii imeharibika, kuna mwenye haki la Kenya mzima. Hata baraka ya Kenya ni kama imesuluhiwa, hakuna. Lakini Bwana anasema kwamba kama mungekuja na kuwacha tabia zenu mbaya, anawaambia kama mtawacha tabia zenu mbaya, nitaachilia dirisha, nitafungua milango, chakula itashuka kutoka mbinguni. Na ni kwa sababu ni wenye dhambi na wanaendelea kufanya dhambi. Wanaendelea kuharibu. Kenya inaendelea kuharibika. Lakini wewe wa kanisa hii, usiwe mmoja ya hawa. Usiwe mmoja wa wale wanaharibu. Wakisema matumbo yao imejaa na hawana amani ya Bwana, hawana utukufu wa Yehova. Wacha Mungu awapiganie. Wacha Mungu awatetee. Asiku ya leo nimenena mambo ya Misri. Nikanena mambo ya hawa watu. Hao wanaharibu tu wakiona. Kila mtu anafuta pale
aanze siasa na huko, aanze siasa na huko, aanze na huko. Huyu hawezi akafanya kazi, huyu hawezi akafanya chochote. Lakini analeta unga imeenda juu, chakula juu, kila kitu juu, watu wanaangamia, watu wanahangaika. Lakini sisi tukiwa kwa Bwana, ambia Bwana tuondoe kwa hizo takataka, wewe usimame na sisi katika maisha yetu. Wacha Mungu awapiganie. Tukae katika upendo, tukae katika amani. Tukijua ya kwamba siku moja sisi twende mbinguni. Wakati watu wanahangaika hapa, wewe ukae na Bwana katika maisha yako. Tusimame juu kila moja. Ambia Bwana jambo kuhusu njia ya wana wa Misri. Nenda na Bwana kupigania sasa. Ambia Bwana kupigania. Ambia Bwana kutetea. Ambia Bwana jambo katika maisha yako. Ombea Kenya, ombea Kenya, ombea Kenya. Kenya inaharibika, omba. Ambia Mungu Kenya inaenda mahali pabaya. Ambia Bwana akusuke. Wanasiasa wanaharibu, wanasiasa wameharibu. Ambia Mungu asuke katika Kenya. Ambia Bwana atupiganie. Ambia Bwana atupiganie. Katika nyumba yako Mungu akupiganie. Hakuna mwenye haki la hata moja. Hakuna mwenye haki. Mungu ameangalia sema hakuna mwenye haki la hata moja. Ambia Bwana sisi tuwe wenye haki mbele zako. Sisi tuwe wenye haki mbele zako. Ambia Bwana utupiganie. Baba utupiganie. Baba ututetee. Baba ututetee. Baba ututetee. Baba utusaidie. Baba utusaidie. Jehova utusaidie. Baba simama nasi. Jehova simama nasi. Baba utusaidie siku ya leo. Baba utusaidie siku ya leo. Baba utusaidie siku ya leo. Baba simama na watu wako Jehova. Baba simama katika maisha yao. Angalia Kenya Bwana. Angalia watu wako Jehova. Angalia wahubiri. Angalia wahubiri. Angalia watumishi wa Mungu wanaohubiri Injili katika roho na kweli. Nenda katika juu yao. Jehova simama na ibada. Baba simama na ibada. Baba simama na ibada. Jehova simama na ibada. Baba ibada tunakuwekea. Baba simama na ibada hii. Baba simama na ibada hii. Baba simama na ibada hii. Achilia watu mahali hapa. Achilia watu wako mahali hapa. Achilia watu wako mahali hapa. Achilia Mungu wako mahali hapa. Baba simama na ibada hii. Achilia watu zako mahali hapa. Baba tunashukuru jina lako. Baba ninasema ni asante. Simama na ibada hii. Simama na watu wako. Omba nchi hii. Omba nchi ya Kenya. Omba ibada hii. Omba ibada yako hii. Omba ibada ya mtumishi wa Mungu. Omba ibada hii. Omba ibada hii. Mungu ametaka ibada hii. Baba tawala ibada hii. Baba tawala ibada hii. Baba tawala ibada hii. Iwe ni ibada ya baraka. Iwe ni ibada ya utukufu. Iwe ni ibada ya baraka. Iwe ni ibada ya kuinua njia zako. Iwe ni ibada ya kuinua maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo. Baba ninasema ni asante. Baba ninasema ni asante. Inua mikono yako tu, ambia Bwana ni asante. Ambia Bwana ni asante mahali ambapo nimefika. Nimefika ni kwa sababu yako Jehova. Nimefika kwa sababu ya mikono wako. Baba tawala ibada hii. Baba tawala ibada hii. Tazama ni ibada ya kinabii. Ni ibada ya kinabii. Ni ibada ya kinabii. Ni ibada inayopiga toa. Ni ibada inayoona watu. Ni ibada inayoona mambo yetu. Ni ibada inayotuona. Baba unipiganie. Baba utupiganie. Baba utupiganie. Ambia Bwana kusamehe. Ambia Bwana kusamehe. Kama kuna mahali umeenda kinyume, ambia Bwana kusamehe. Fanya Mungu inaweza jesa. Fanya baraka inaweza jesa. Anakuambia Bwana kusamehe. Utukufu wa Bwana inaweza shuka. Uwepo wa Bwana inaweza shuka. Baba ninasema ni asante. Tawala ibada ya siku ya leo. Tawala ibada ya siku ya leo. Achilia baraka yako mahali hapa. Achilia uwepo wako mahali hapa. Achilia nguvu zako mahali hapa. Simama na ibada ya mfalme. Simama na ibada ya Jehova. Simama na watu wako mfalme. Baba ninasema ni asante. Katika jina la Yesu Kristo. Baba ninashukuru jina lako, nasema ni asante. Asante Yesu Kristo. Wacha tuamini na tuombe. Ninapoenda kukaribisha Ishura, wacha tuamini na tuombe. Baba ninashukuru jina lako mtakatifu. Tazama tumenena kuhusu kutoka Israeli. Tumenena kuhusu nchi ya Kenya. Hakuna mwenye haki la hata moja. Lakini kama wamekuja kwako, mvua itanyesha kutoka mbinguni, baraka itakuja kutoka mbinguni. Baba tunakuja mbele zako, tunaomba msamaha. Kama kuna mahali tumeenda kinyume, achilia nguvu zako mahali hapa. Shuka kwa ibada hii, tawala ibada hii, tawala ibada hii, tawala ibada hii. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Mungu awabariki. Asante sana. Asante sana. Wacha Bwana wabariki tunapoenda kuketi.